Sasa hii gari imeanguzwa ndani. Hakuna hii gari ingine imegonga. Si uangalie mbona. Uangalie yote. Alafu what you are supposed to check pia kwa mahali kama hapa. Sini kuwa. Mm. Gari ni mpya hata wote. Gari ni intact. Tuliamusha vizuri. But nae. Msisahau kusema kwamba polisi wale act immediately ndio wakaokoa watu. Ni straight una ikaingia kwa nchi na kutoka. We have so many cadres. Not everyone who puts in voice. Yes, we have so many cadres. And everybody is wearing a white mask. Now you remove it so that you look different from everyone. Another one is staff.